Unatazama ATVT Channel. Napenda Yesu. Mimi napenda ni mshukuru Mungu. Na mengi sana kusema. Mimi nakaa kwa 5 kwa majina yangu naitwa Riziki Andrew Msafiri. Kwa pamoja na dada yangu pale anaitwa Rebecca. Wapendwa, mimi ni dereva wa magari. Nilipata kazi wakati nimeingia kwenye kampuni. Nilikuwa sijui kitu chochote. Lakini kwa juhudi zangu mimi nilikuwa napenda sana kazi. Nilipoingia nilikuwa tu mfanyakazi wa kawaida na kazi ndogo ndogo. Lakini baada ya hapo kuna dereva ambaye ni mkuu hapo. Akawa amenichukua akaniambia, "Bwana, mimi nataka uwe tangulizi wangu." Nikafanya kazi kama miezi 8, lakini watu walikuwa wananiambia, "Bwana, huyo mtu ashakaa na matanguo karibia 6. Wote wamewafukuza, wengine wanaacha njia." Nikamwambia mimi nitaweza. Nikakaa naye miezi kama 8. Akaa yule dereva alikuwa ananitukana sana, alikuwa ananitukana, lakini mimi nilikuwa navumilia. Maana nilichokuwa nataka nijue na Mungu kuendesha gari. Nilikuwa navumilia sana. Nikaja nikaondoka kwenye hiyo gari, kuna dereva mwingine akawa ananichukua. Alivyonichukua dereva nikaa naendana naye sawa. Hata kanifundisha gari nikaambia. Kaniambia, "Sasa mdogo wangu, hapa ninachokushauri ukate leseni." Nikatafuta hela nilikuwa nimekata kidogo kidogo nikakata leseni. Leseni nilipata ni leseni kubwa. Nikaa kwenye huko na kwa nafanya kazi Rufiji. Narudi Morogoro hapa. Nirudi nikasema, "Bwana, sasa yule kijana wako naona sasa hivi ameshakamilika, yani amekuwa dereva. Kuna gari nyingine iko hapa, nakuja uchukue gari nyingine hiyo umwachie huyo." Kama niachia gari. Naenda Bagamoyo kufanya kazi. Basi site ikaisha, wakasema tuende Tanga. Ndio. Nimefanya kazi kule. Lakini vijana wenzangu wote walikuwa wananichukia kwa sababu mimi mabosi wote walikuwa wananipenda. Nilikuwa naenda kuchota maji, ilikuwa siku ya Ijumaa. Tairi ya mbele ilipasuka. Nikayumba, nikajitahidi mpaka ikasimama. Bosi naye alikuwa anakuja, nikamwambia, "Bosi, bwana, tairi za mbele zimeisha." Akaniambia, "Basi jioni nakuletea tairi mbili mpya." Jioni kweli tairi zikawa zimekuja kutoka Dar. Nimefika asubuhi, nikamwambia engineer, "Nataka nikachote maji." Akaniambia, "Nenda kabadilishe tairi ili uende kachote maji tuje tufanye tairi." Wakati naenda kuchota maji, nilipoa tanguboi wa kule kule huko kwa ndani. Na sehemu moja hivi, kiwa ukipita ndani mjini, kama unaenda sehemu moja inaitwa Kilindi, na mlima sana, na kadaraja kamoja hivi wanakaita kaburi wazi. Akaniambia, "Yo, hivi unajua hapa unapopita panaitwaje?" Nikamwambia, "Mimi sijui." Akaniambia, "Hapa bwana panaitwa kaburi wazi. Watu wengi huoga, wanapata sana ajali hapa, na huoga hakuna mtu ambaye anaweza kuona hapa. Anaitwaje kaburi wazi?" Kaburi wazi. Nikaa nimeenda kuchota maji. Mara traffic kwa kule ilikuwa na jambo nao sana hapa. Akanisimamisha akaniambia, "Bwana, vipi?" Nikamwambia, "Safi. Naona sasa hivi umeweka tairi mpya." Nikamwambia, "Ndio." Akaniambia, "Basi, gari yako sasa hivi imekuwa vizuri. Shuka chini kwanza kula mwa." Nikashuka, nikaanza kunywa mwa. Nikala. Akaniambia, "Basi, nenda tutaonana baadaye." Wakati napandisha mlima, nyuma kulikuwa kuna bajaji ambayo inanifuata na gari ilikuwa imejaa maji. Nimepanda mlima nikahisi kama gari inaingiza nisi. Nilifika katikati ya mlima, gari kazima. Ilivyo zima, maji yale yakawa yanacheza. Nikamwambia yule tangoe, nikamwambia, "Shuka." Akaniambia, "Vipi?" Nikamwambia, "Shuka, gari limezima, itarudi nyuma. Weka kidogo nyuma." Aliposhuka kwenda kuweka kidogo, yale maji nikaiweka gari kwenye gia ili simame. Maji yale yakawa yanacheza, ile gia ikachomoka. Ilipochomoka ikawa inarudi nyuma. Nilinyosha gari inakimbia inarudi nyuma, watu wanapiga kelele. Anasema, "Sasa huyu jamaa anaenda kwenye hiyo kaburi wazi." Naangalia kwenye site mia hivi, naona baadhi walikuwa kama kwenye mpizo nyuma. Sielewi hata kilichotokea, gari lililondoka pale lilipinduka mara tatu. Yaani ilikuwa itamaniki mpaka injini ilimoka nyuma. Na hata mimi sielewi hata nilipotoka nilitokea ni wapi. Hata sielewi. Na hakuna sehemu ambayo niliumia yote. Ila nilitoka ni Nairobi tu. Watu wakawa wanalia,
bodaboda amejaa analia anasema dereva kakandamizwa huko. Yuko huko huko. Nikamwambia hapana. Mimi hapa ndio nilikuwa naendesha hii gari. Anasema hapana sio wewe. Dereva yuko huko ndani. Nikamwambia ni mimi hapa. Basi polisi mmoja akaja akasema, "Ah, wewe jamaa, hii gari tumeiona toka mlimani inaposhuka. Sasa hapa tutakufanya." Inabidi waende hospitali. Naambia bodaboda, "Naombeni nibebe nipeleke hospitali waligoma bodaboda." Alisema, "Sisi hatuwezi kukupakia wewe umeumia sana." Nizo kakufia njiani. Basi, ikabidi niondoke mwenyewe. Yule trafiki akamwambia, "Basi wewe inabidi uondoke maana hapa bosi akija hapa hataangalia wewe kama umeumia, ataangalia gari yake." Ikabidi mimi niondoke. Niondoka hata sielewi nilipokuwa naelekea, nilikuwa nilielekea polini. Nimeenda polini, kuna kanjia kamoja kalikuwa nikembamba sana. Nikakutana na jamaa mmoja hivi, alikuwa ni mrefu. Hapo alikuwa ameshika na panga. Akanizuia, akaniambia, "Simama." Nikasimama. Akasema, "Unaenda wapi afu na umechafuka vumbi hivi?" Nikamwambia, "Baba, mimi nimepata matatizo, naomba nisaidie, naomba msaada." Akaniambia, "Msaada gani?" Nikamwambia, "Bwana, mimi nimepata ajali. Hapo kuna sehemu napata kabiliwazo." Akaniambia, "Ndio hiyo gari tumesikia ilikuwa inapasua pasua sili na tairi sili nini?" Nikamwambia, "Ndio hiyo. Sasa huko unakoenda unakujua?" Nikamwambia, "Hata sielewi unakoenda." Akasema, "Huku sasa unakoelekea ndio unapotea. Nifuate mimi hapa." Basi akaniendea njia hiyo. Nikaenda mpaka nyumbani kwake. Na kwake alimu na ajali hapo. Akaingia ndani. Kumbe ana nyumba nzuri. Na mimi nikiangu nikaanza kujua labda ni polisi. Akaingia ndani akaoga akaniletea chai ya maziwa. Akamkata na mimi wewe hapo. Najua una wenge sana hapa sasa. Mimi wa kwanza hii chai ya maziwa na huu mkate. Najua kujala kwa kufuji. Nikaanza chai hiyo hiyo lakini nilikuwa najisikia kama nimesikia. Akatoa alikuwa na kitu kingine. Nimesema nataka msaada gani? Nikamwambia mimi bwana nahitaji msaada hapa. Niondoke. Akaniambia sasa hapo mchukue nikamwambia ndio. Na hela nikamwambia sina, akanipa shilingi 10,000. Akaniambia panda kwenye bodaboda. Hapa najua polisi sasa hivi atakuwa anakutafuta. Kwenda mpaka kuna sehemu moja naita Vibaoni. Nikaenda mpaka hiyo sehemu, nikaenda Vibaoni akanipeleka mimi na bodaboda. Sasa hapo na mabasi ambayo yanatoka kule. Maana ile gari ilikuwa imezidi njia. Ndio baada kupata taarifa kule ndio yetu ndio ilienda ikahamisha kidogo. Kama ametoka hapo. Kwa hiyo basi nikuja kule nikaisimamisha. Akaniambia sasa mwanangu hapa naomba utulize akili yako. Hata mtu yote akituliza, yani usiongee chochote. Hapo uje ufike. Basi mwanangu niliacha hapo. Akaniambia sasa akamwambia hii namba yangu nenda nayo. Katili yote atakayopotea njiani nifikie sasa. Kama kanina gani lakini nikapata dereva kwa basi nikamwambia bwana ndugu tunaomba msaada. Mimi nimepata ajali. Akaniambia sasa ndio ile gari tumeiona imeondoka pale. Ndio umetoka wewe? Ndio. Hamna sio wewe. Nikamwambia ndio mimi hapa. Akaniambia kama ni wewe panda kwenye gari twende hata naona sio. Nikapanda ile gari mpaka nifika Msata. Msata ile dereva akashuka akaja kuunganisha gari ambayo inaenda Chalinze. Nikapamba tena kule mpaka Chalinze. Alinze pale yule dereva wa posta ile alikuwa anaendesha naye kashuka achukua gari nyingine anipatia kwenye gari nyingine nitaje nikashuka ile kombe. Nilipofika kule wananitafuta maana hapo anasema wewe kakimbilia polini aenda polini huko na nilikuwa nimechunika kidogo sana hapa kiwanda kinachojua kidogo sana mimi nilikuwa nimetakatoka. Oh hapo hapa anajua mimi hapa niko polini huko. Na namba moja tu ambayo nilikuwa nimeshika ya na watu ambao wanafanya kazi nao kazi kadri niwapigie. Ndiyo bwana mimi nimetoka hapo na sasa niko Morogoro. Huko Morogoro sisi tunakutafuta mpaka saa 4 usiku sasa hivi. Niko mapolini nimekutafuta. Ndio ndio hivyo. Naambia sasa bosi hapo mpigieni simu. Nikasema na bosi ameshapigia simu na ameshafika hapa amekuja kuangalia. Amesema tu basi huyo dereva mpende likizo aende atakapumzika. Nikamwambia basi kama amesema hivyo sawa. Nikamwambia baba wiki moja ndio ambaye nilifanya naye kazi mfiki. Hata nilipigia simu kama ndio. Je, basi huko msaidie kama kazi ndio kaje? Kama kazi huko ndio ndio hiyo ndio wao ndio sawa. Ni hata nilipigia na yule mtenda mfiki. Simu moja naita mama. Nikifika pale kulikuwa kuna makala pato ambao alikuwa anatengeneza. Kulikuwa na mama huyu ni huyu lakini bosi ni huyo huyo. Na mambo kuna yani makarabati mengi tu sana alikuwa anayatuma. Akaniambia sasa kuna walinzi ambao wanakaa kule nataka niwafukuze wale kule ili ukae wewe hapa. Nikamwambia sawa. Tafuta ina na mwanzo mmoja
akaniambia sawa. Nikamtafuta kwa mdogo wake ambaye alikuwa ni mzazi wangu, nikamtafuta mdogo wake akanipigia. Nikafanya leo kazi, nimefanya kazi wiki moja, wiki ya pili saa mbili usiku akaja akanipigia simu injinia. Akaniambia, "Uko wapi?" Nikamwambia niko site hapa. Nikamwambia sasa hapo utachukua makala, chukueni makalavati, tafuta wengine wanne, chukueni makalavati ama nane, elekeni na sehemu wilayani huko anaitwa Utete, elekeni, kuna gari itakuja ipakie ili mpeleke huko, hayo makalavati ni yaishi. Kaambia sawa. Gari ikaja, tafuta na wenzangu wawili na viongozi, baada ya baadhi ya viongozi wengine walikuwa na vile, ikapakia hayo makalavati wapo hawakujua hiyo. Ile kumbe kala watu moja alikuwa anauza shilingi laki mbili. Kala watu moja. Sisi tuliporudi, mpakiaji akatupa shilingi 40, tulikuwa kwa nini tunataka shilingi 40. Na wote akachukua hiyo. Nikawa baada ya siku mbili tena akaja akanipigia simu akaniambia, "Bana, chukueni nondo hapo kama 19. Nilikuwa ndani yangu. Alafu mimi mtanikuta hapa baa." Ndia sawa, peleka zile nondo, nikachukua, akanipa hiyo jana, akanipa laki moja na shilingi 70. Peleka ile hela, akanipa shilingi 70, akaniambia nenda kagane na mwenzio shilingi 65. Ndia sawa. Kesho yake mimi nilikuwa nimepanga niondoke, nirudi Morogoro. Asubuhi kuna stokipa ambaye anakaa pale, akaa anahesabu zile nondo. Nondo akagundua zimepungua. Injinia alikuwa bado hajafika. Akamwambia, "Nani injinia ndio huyo?" Akaniambia, "Injinia mimi sijaongea naye, lakini hizi nondo zimepotea. Kwa hiyo kesi inabidi tumpigie nani? Mgenzi." Inabidi mgenzi apigie simu. Mwisho wa makaba tu alikuwa hajui. Yule injinia amekuja, nikamwambia, "Injinia, ongea nao hawa, wewe ndio uliotuagiza na wewe ndio mkubwa hapa site." Akasema, "Mimi sihusiki hiyo. Hiyo issue yeye ndio mnajua. Na nyinyi natakiwa niwapeleke kituo cha polisi." Kaambia sawa. Akatuchukua, watu walikuwa shaji hapa, akatuchukua kwenye gari yake na baadhi ya watu wengine akapeleka ofisini. Ofisini nikamwita mtendaji, nikamwambia, "Bana, hii issue injinia mwenyewe anaelewa, lakini sasa kwa nini anafanya hivi?" Akasema, "Akaa anatukana pale, mimi msinielekeze mimi, mimi lazima niwapeleke kituo cha polisi." Yeye akaenda kufungua kesi kituo cha polisi kidogo. Mimi nikamwambia, "Naombeni mimi mnipeleke kituo cha polisi kikubwa, nitaenda kusema ukweli wote." Yeye alikuwa ashaenda huko ameonga na hela zake. Basi pale pale simu kapiga kituo cha polisi, kikuja kile polisi kafika, ikatuchukua ikatupeleka. Kufika pale tukalala, mama kwa huko naenda. Kesho yake mpaka mkuu wa wilaya amejua hiyo ishu. Akamkuja polisi wengi sana. Amekuja. Kufika akasema, "Nakuhitaji wewe hapa uje kwanza uzungumze hapa utoe maelezo." Nikamwambia, "Sawa mkuu, lakini sasa mimi naomba ninapoongea na engineer akiwepo hapa hapa, ikiwa naongea naye sasa, nisikilize kusema." Akamwambia, "Na uzuri message kwenye simu mimi nilikuwa sijafuta, maana yeye alikuwa anatumia message." Alipokuja engineer naye akaja na gari yake hapo, yeye sanajua na hela kwa amekuja bana, na yani anakuna. Alipofika pale nikamwambia, "Basi mimi naomba nikuweza. Sianzi na ishu ya nondo tu, nitaanza na makalavati. Kuna makalavati ulikuwa hamjui, lakini mimi nitaanza nayo haya." Huyu bwana alipiga simu na alinitumia message, "Bwana, chukueni makalavati nane, peleke kwa engineer huyu anaitwa Lema." Na hiyo namba ya engineer huyo ninayo. Kwa hiyo muulize hayo makalavati nipeleka wapi. Na kule mkurugenzi alikuwa hajui, na alikuwa ashapiga simu kwa mkurugenzi kwa makalavati yameisha, na mkurugenzi akawa ametuma makalavati yale nane. Kule mbaya anauza shilingi 500 moja. Wewe akawa amechukua hiyo milioni moja na 600. Akawa amekataa. Kataa, nikatoa ile namba ya simu kwa mkuu wa wilaya. Wilaya akawa amechukua ile simu, nani namba, akawa amepiga. Piga, yule injinia Lema akapokea. Pokea akasema, "Naongea na mkuu wa wilaya hapa. Wiki hii umepokea makalavati." Akasema, "Mmoja ameniuzia shilingi 200. Kabili naye yeye mtumio hapo." Akamwambia, "Tunakuja kwenye issue ya nondo. Kwenye issue ya nondo, yeye mwenyewe alinitumia message, aliniambia, 'Bwana, kuna nondo 19 ameleta kwa diwani na mimi
nikapeleka hizo nondo kwa diwani, na nikabidi diwani naye akachukuliwa akakaa kumi naye akalala ndani. Wakasema sasa hii kesi inabidi iende mahakamani, hii kesi inaonekana kama kuhujumu uchumi. Basi wakasema hii kesi haina dhamana wala nini, inabidi hapa iende mahakamani. Lakini pale wakubwa wakuwa na hela wakawa wanatembeza hela wenzetu ili kesi isiende wapi, mahakamani. Yule engineer alipotoka, kwa sababu mimi kule Rufiji kuna watu ambao nilikuwa najuana nao, nani yule engineer akawekea dhamana akatoka, na yule diwani akawekea dhamana akatoka, sisi tukabaki mle ndani. Akasema hawa hakuna kutoka. Basi walipoenda kule kijijini wakasema bana, hakuna mtu kwenda kuwawekea wale dhamana, mkienda kuwawekea wale dhamana watakimbia, alafu hiyo kesi itaendelea kwa nyuma. Kila mtu ambaye tulikuwa tunamwambia bana njoo mtuwekee dhamana, kila mtu anagoma anakataa. Lakini tulikaa ndani mle kama siku tisa. Siku hizo siku tisa ikabidi watu na jamaa mmoja pale akaniambia bana, ndugu wangu, mimi nataka mje nikuwekee dhamana. Nikamwambia sawa. Alipofika akaniambia nataka lakini 150,000. Nikamwambia mimi ni hela sina. Akaniambia wewe naomba unipe 150,000. Nikamwambia sawa, nikampa hela. Nimempa hela, akaniambia basi naomba na namba za wazazi wako. Nimempa namba, kumbe yule jamaa alikuwa ni anataka nipige na mimi hela. Akachukua ile hela akawa anapiga na nyumbani kule, anasema huko anataka shilingi 300,000 hiyo atoke hapo. Ile hela akala yote. Ikabidi kuna yaani akawa onekane tena hata kuja pale. Hata chakula chenyewe kuna hela mbele niingia nayo pale ilikuwa nilikuwa kama na shilingi 80,000. Ulikuwa nafanyaje? Nakula hapo. Ikabidi nimpigie kuna mzee mmoja ambaye alikuwa anafanya naye kazi hapo akaniambia bwana, nje mtuwekee dhamana hapa. Dhamana ipo wazi. Akaniambia sawa. Akawa amekuja. Akakuja pale na polisi mmoja akawa anaongea sana, anasema hakuna dhamana, hakuna dhamana. Lakini mkuu kwa kituo nikakaa naye nzuri, nikaongea naye akasema basi tafuta hapo ile kuwekea dhamana. Ndio aje yule mzee akanikaza dhamana nikatoka. Akasema kesho ndio nilipoti. Kaenda siku ya kwanza, siku ya pili akasema kesi iende mahakamani. Tumefika mahakamani kule wakasema muda umeenda, inabidi mlale tena polisi. Tukamwambia sisi tuna dhamana yetu. Basi tuacheni hata twende tukalale nyumbani. Wakasema hapana, inabidi nyie mlale huko huko ndani. Tukalala ndani. Tukalala ndani asubuhi tukafika hapo mahakamani. Mahakamani na polisi ambao wale polisi wa gereza wakawa wanatutisha sasa, yaani nini hiyo kesi, hakuna ambaye anatoka hapo, nini ni miaka, yaani hapo ni miaka. Anatutisha, nikamwambia yule askari, nikamwambia kama hakuna Mungu mimi nitafunga, lakini kama yuko Mungu mimi siwezi kufunga. Akawa anacheka sana, akasema yaani haiwezekani, tutaona hiyo kesi ya kuhujumu uchumi. Nikamwambia sawa, pale kesi yetu ndio nataka kusoma hapo. Basi kuna mtu mmoja akasimama akasema kesi ya moto ya nini, wamesema isisomwe, waondoke waende wakaendelee na shughuli zao, lakini waendelee kuripoti kituo cha polisi pale pale. Yani kaje ikatuchukua tena hata kusoma kesi ikusoma, tukarudi. Nirudi yule engineer akakimbia. Akasema sasa wewe vitu vyote vile ambavyo unaona inabidi ulipe wewe. Akazuia alikuwa na amenunua gari, akazuia gari yake, akasema inabidi ulipe shilingi 300,000 ili nikuachie. Ndio ulipe hizo hela. Akasema alafu na wale watu ambao niwashiria kule, wewe unasema ndio mkubwa, wewe ndio mwezi mkubwa, naomba uwaachie. Basi kule sasa akawa ameonga hela kwa polisi kule, ili sisi tuwe tunafanyaje, tu tunaenda tu kuripoti kila siku. Tumeenda tumeripoti. Akarudi tena yeye kule Rufiji, akaja akasema wamesema, polisi wamesema inabidi hapa mkimbie, msipokimbia hapa yani unaweza kufanyia kitu kibaya. Nikamwambia mimi sikimbii wala siendi wapi, nihakikishe hii paka kesi inaisha mimi naondoka. Akasema haya, tutaona. Wao walikuwa wanataka sisi tukimbie hii kesi ionekane ni kweli tumeifanya. Lakini nashukuru kuna mwanasheria mmoja alikuja akaniita, sasa kesi bwana ni ndogo sana. Hiyo kesi hata ukienda ndani mahakamani unaweza kukataa. Akasema bwana mimi sio mlinzi. Mimi ni dereva, na wapi nilipo saini kwa mimi ni mlinzi. Fanyaje? Akasema
Injinia mwenyewe ashakimbia. Ondokeni mkaendelee na shughuli zenu nyingine. Ondokeni, yani hapa hata mkiambiwa mrudi, msirudi tena. Kaa tumeweza kuondoka. Naondoka, akaja akanipigia simu. Akaniambia nimekuwa upeleleza, akaniambia bana, kama kuna uwezekano tena hata hapo penyewe, yani usionekane wewe, ondoka tu. Nikamwambia sawa. Na akaniambia nirudi huko. Nikamwambia wakoro. Akanipigia simu. Unajifanya mjanja sana. Sawa. Lakini mimi nitakuja nikuonyeshe. Umeniharibia kazi. Nikamwambia sawa. Mimi nimekuharibia kazi na wewe pia umeniharibia kazi hiyo hiyo. Akaniambia sawa. Tutakuja tuonyeshane. Nikamwambia mimi siwezi kushindana na wewe. Ila mimi, yaani kama Mungu ameweza kunitetea vyote hivyo, hata hilo lenyewe unalosema wewe, mimi najua tu nitashinda. Kata simu akasema, na namba yangu ufute. Nikamwambia sawa, namba yako mimi siwezi kukaa nayo kwa sababu wewe unataka kuniangamiza mimi. Ulikuwa una nia gani na sisi hapa? Unajua kabisa nimetoka kwenye matatizo, tena bado unakuja kuniweka kwenye matatizo. Akaniambia haya, tutakuja tuombe. Nikawa nimerudi, au mabosi wapo, wakakaa kimya, wakaona maana watu wote walijua mimi hapa nitaenda nitafungwa moja kwa moja, sitarudi. Lakini nashukuru nirudi salama mpaka leo hii, niko salama. Na nashukuru hata Jumapili ya juzi, kila mtu ambaye nilikuwa nikienda kumuomba kazi alikuwa ananinyima. Na mimi hapa huwa napenda sana kujifunza vitu vingi, na huwa napenda sana nikiona kitu, huwa napenda tamani sana na mimi nijue. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navijua, nilienda kuomba kazi hapo, kuna daraja moja ya pili la hapo nikalikia na msamu. Na jamaa anatengeneza ni hoteli ya nani ya mabasi, anaambia hapo anakula pale. Nilienda nikaomba kazi pale, akaniambia mchungaji juzi alivyohubiri jioni, nilipoenda nilipoomba kazi akaniambia njoo kesho asubuhi. Nikaa nimeenda asubuhi, nakuta watu wengi pale, lakini na ile mixer ya mobileti nani zege mobileti alikuwa haipo. Kila mtu alikuwa anashindwa kuiwasha ile mixer, lakini mimi nilipofika tu nikaa nikamwambia bana, nikamfuata kiongozi, nikamwambia mimi naweza kutumia naweza kuiwasha ndio maana hapa watu wamewasha mpaka jasho limewatoka. Nikamwambia sawa, mimi lakini nawasha tu hapa, mimi nikivuta mara moja nawaka. Nikamwambia washa tuone. Nikashika nikaiwasha ile mixer nikawaka. Baba kaniambia basi opaleti hiyo mixer mpaka jioni, maana kazi yenyewe leo ni kidogo. Opaleti jioni hapo kwa opaleti mpaka jioni ilipofika. Lakini kumbe yule mzee ambaye alikuwa na opaleti ni mixer alikuwa na, yani anakatabia fulani hivi, yani hapendi kuona mtu anashika ile mixer yake. Kwa mimi niliopaleti vizuri kuliko yule mzee ambaye alikuwa na opaleti, kwa sababu yeye alikuwa na opaleti hiyo. Mimi nikamwambia bana, hapa nataka mtie ndio ngapi, weka ndio ngapi. Namshukuru sana Mungu, namshukuru hata leo hii ni mzima. Na mimi napenda sana kuimba na napenda sana kucheza. Na najua nitamwimbia sana Mungu kwa kuwa amenipitisha kwenye mapito magumu sana. Na najua Mungu bado yuko na mimi. Ingekuwa hayuko na mimi, angeniua kule kule kwenye kaburi wazi kule kule. Lakini najua Mungu bado yuko pamoja na mimi. Asante sana. Mungu akubariki sana.